Asanteni. Okay, hapa hivi ni Boynet. Leo ni watafutia young upcoming artist na ningependa tumjue kwa majina. Bro, mambo vipi? Niko fiti sana. Uko poa sana? Unajulikana kama nani? Mimi kwa majina naitwa Peter Kiprotich. Wewe? Nasoma St. John's Kapsuru. Na niko darasa la 6. Eh, hey, class 6. Yeah. CBC imekupata? Hapana. Wewe ndio unafunga hiyo line ya mwisho. Eh, hey, masomo ikoje? Number one. Eh, wewe ni chopi uko unakaanga upande gani kwa darasa? Mimi niko mbele. Sasa hiyo bidii ndo tunahitaji. Sasa utaambia nini wanafunzi wenzako wenye wako primary kama wewe? Ningependa kuambia wenye wanataka kuwa waimbaji kama mimi. Wang'ang'ane ili wa future ionekane mbele. Hey, sasa ukiwa mkubwa ungependa kuwa nini? Simesha kwambia. Muimbaji sasa. Na apart from muimbaji, unajua sasa ukiwa msanii unafanya na biashara zingine. Biashara gani nyingine unaweza kujihusisha nayo? Mimi naye napenda kucheza mpira. Wewe ni futubwala? Eh. Hey. Ah, sasa tukimalizia hii show. Nataka upe shout out. Yaani ugotee wasee wenye unajua uwataje kwa majina watu watatu. Yeah. Supporting by subscribing. Be blessed. Na tumuondoka.